Enter your complete PIN number. Hello? Hello. You say you're going to get a name? I'm going to get a name. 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 I'm going to Wewe bro unafanya nini na simu ya mzee? Kuna mtu alikuwa amepiga hapa. Mtu mgani yule alikuwa anapiga? Ndio jiji. Ndio hata inapiga. Ndio inapiga. Na simu ni mbraga wangu ule, simu ni mbraga wangu. Hello? Unaongea na nani? Huyo ni Kelemiti unaongea naye? Ah, mimi ni mbraga wake ule mkubwa wa mzee ayuko, lakini unaweza niambia chenye unataka mimi naweza kukusaidia. Ni kama mzee wangu, zemu unataka nini? Mimi nilikuwa nadai kijana kama ni kijana yenu. Kijana upi huyo, unajua mzee ako na vijana wengi sana, ako na Kamezo, ako na Munjuru, ako na Kilemia, ako sijui na nani na nani, kijana upi? Kamezo. Ah, kama ni Kamezo huyo, hata usijali na kumtega nini, kata kichwa mara moja akufe bwana. Huyo hata ni mzee, huyo hata ni mtoto wa stepmother. Huyo hata amesumbua mzee sana bwana. So wewe hakuna haja hata mzee asikie umeteka nyara naweza furahia sana. Wewe kata kichwa. Umwakufe ni hivyo tufurahie. Yaani utumi kitu? Hakuna kitu tunatuma. Utumi kitu? Kitu tunatuma. Wewe fanya hivi mkate kichwa ama umfuze hiyo kazi yako unafanya. Mkuu mnafanya kazi. Mbati hakuna pesa inaweza tuma kwanza hata umefanya kazi nzuri sana wewe bwana. Kata kichwa. Na usinisumbue tena. Ah. Oh. Kata kichwa. Yeah.